The Diary kwenye Power Mix. Tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 1994 ndio siku ya mwisho ya Robert kuiona dunia na kuishi dunia. Robert hakufariki kwa kuugua. Robert hakufariki kwa kukatwa na panga. Lakini ahadi ikifika imefika. Lakini mbona ahadi hii imefika pasi na majibu? Kwa nini kifo cha Robert kina utata mwingi? Kwa nini kifo cha Robert hakina mashiko? Lakini kwa nini kifo cha Robert kisishitue watu? Cha kushangaza ni kwamba hata Matias, mtoto wa Robert, hakuwa na hofu, hakuwa na uchungu, hakuwa na huzuni kabisa juu ya kifo cha baba yake. Lakini kwa nini hata wewe Agnes, uliyempenda Robert, uliyemtaka Robert, hakuwa na uchungu juu ya Robert? Na hapa ndipo ambapo tulipoachia kisa hichi cha hofu wiki iliyopita. Karibu tena kwenye mwendelezo wa The Diary wiki hii. Baada ya kifo cha Robert, maisha kwa upande wa Agnes na mwanawe Matias, japokuwa Matias tayari alishakuwa kijana, lakini maisha yalikuwa kimagumu kijijini hapo. Na asilimia kubwa sana ya maisha wanakijiji wengi hutegemea mazao kama chakula cha msimu mzima na mwaka mzima, lakini pia hutegemea mazao kwa mahitaji mengine tofauti tofauti, hutegemea mifugo kuendesha maisha yao. Bora kwamba baba wa familia tayari ametangulia mbele ya haki, lakini Agnes wapi ataanzia? Agnes wapi atanyanyuka? Matias naye anamwangalia mama kwa jicho jingine. Hivyo baada ya kupita kifo aliyekuwa baba wa kambo wa Matias, ilipita miezi mitatu ndipo ambapo walipoamua kuhama mji. Huko walipohama mji ndipo ambapo walipokutana yule mjomba feki ambaye ni baba halali wa Matias. Lakini ukweli wote juu ya Matias ni mtoto wa nani, Agnes ndiye mwenye kujua. Bi Agnes, nini alifikiria? Nini alikifanya? Nini alikiona? Nini alitamani? Hofu gani ilimjaa wakati wanafunga safari kutoka kijiji walichokuwa wakikaa na kuelekea kijiji kingine kwenda kuanza maisha mengine? Siku wanafika katika kijiji hicho na mtaa huo kidogo pembezoni, walipita kwenye mji. Walisikia sauti ambayo iliwashangaza kwa sababu wote hawa walikuwa wageni kwenye mji huo. Ndipo ambapo Agnes alipomuona yule mganga wake feki aliyekuwa boyfriend wake kipindi hicho. Baada ya kumuona, Agnes alilia kwa machungu sana. Lakini cha ajabu zaidi, Matias alipata maumivu ya moyo makubwa sana. Mwili ulimsisimka, malaika vyote vya mwili vilisimama na mapele madogo madogo yakatoka kwenye mwili wa Matias. Alijiuliza ni nini ambacho kinamtokea, ugonjwa gani ambao umemfika, kitu gani kimemsisimua mwili, lakini alishindwa kupata majibu. Hivyo baada ya mlinda feki kufika karibu ya kina Matias, Agnes walikumbatiana kwa uchungu, kila mmoja alitoa machozi yake. Walisimama eneo hilo kwa muda usiopungua dakika 45 mpaka lisali moja. Kwa nini wawili hawa wanahisia hivi? Kwa nini wawili hawa wamesimama muda huu? Haya ni maswali aliyokuwa akijiuliza Matias, na haya ni maswali aliyokuwa akijiuliza bila kupata jibu. Baada ya hapo, Agnes kwa ufupi alimwelezea mlinda feki kilichotokea, na ndipo ambapo alipofanya jitihada ya kuwakaribisha nyumbani kwake. Mlinda feki zile mali aliziendeleza, wale ng'ombe watatu aliwaendeleza na maisha akayawezea na akayapatia. Lakini cha ajabu zaidi, mlinda feki huyu hakuwahi kupata mtoto hata siku moja, japokuwa alikuwa na wingi wa mali wa kihalali na muda mwingine si wa kihalali, lakini mali zake afadhali zilikuwa zina unafuu kwa sababu njia alizozitumia kuzipata alitoa jasho. Walikaa nyumbani kwa mganga feki takriban siku mbili za mapumziko, na siku ya tatu ndipo ambapo kikao kikubwa kilifanywa baina ya Matias ambaye alikuwa tayari ni kijana mwenye umri wa miaka 18, Bi Agnes pamoja na babu mganga feki kwa kipindi hicho, ambapo tayari umri wao ulikuwa umeshakwenda. Agnes alianza kusimulia kilichotokea familia ya Robert pamoja na Matias, mwanzo hadi mwisho wa mkasa wote. Mganga feki kwa uchungu, chozi lilitoka na akamkumbatia Matias kwa uchungu. Lakini mpaka hapo, Matias bado yuko na tambara kubwa, Matias bado yuko na tambara zito lilomziba macho yake. Haoni mbele kuna nini, haoni mbele kuna kitu gani, haoni mbele nini kinatokea, haoni mbele nini kinachomjia. Kwa uchungu mkubwa sana, Agnes
alimpigia Madroti Matias na kumuomba msamaha kwa kipindi chote na yote aliyotokea. Hali kadhalika mdada Rafiki naye alipiga magoti kumuomba Matias kwa yote aliyotokea. Matias bado anajiuliza ni kitu gani ambacho kilichotokea. Nini kiko nyuma ya pazia? Kwa nini Tambara halitoki? Kwa nini watu hawa wanalia? Kwa nini mama yake analiona chozi lake siku ya leo? Kwa nini anamuona mganga feki na mtu ambaye asiyemjua anatoa chozi na huku akifahamiana na mama yake kwa muda mrefu? Hivyo ukweli ukaongeleka na Matias akajua ni mtoto wa nani na ni kwa nini kilitokea hivyo na kitu gani kilichopata. Kwa uchungu mkubwa sana, Matias aliwakumbatia wazazi wake. Hivyo kutokea siku hiyo, familia ikaanza kuishi kwa amani, kwa furaha na mapenzi tele. Lakini huu haukuwa mwisho wa maisha bora kwa Matias. Ikumbukwe Matias bado ni kijana, bado anatakiwa kupambana, bado anatamani kufika anapopataka, bado anatamani kufika anapokwenda. Lakini hadi Matias anafika umri wa miaka 18, hakuwahi kusoma shule. Matias alipata nafasi ya kusoma darasa la kwanza, la pili na la tatu. Miaka 18, kurudi tena skuli kwa Matias, aliona umri umekwenda, aliona muda umempita, hivyo endeleze maisha mengine. Hivyo maisha mengine yakaanzia hapo. Lakini Matias alikuwa ni mtoto wa ajabu sana. Matias alikuwa ni mtoto mwenye uelewa mkubwa sana. Alishindwa kabisa kuvumilia. Ndipo siku moja akamwambia baba yake kwamba anataka kutoka kwenye imaya hiyo, aende akajitegemee. Baba yake ambaye ni mganga feki, huyo ni baba yake wa halali, aligoma kumpa ruhusa Matias kuondoka, na hii ni kwa sababu yeye tayari umri umekwenda. Lakini pia hata mama yake Bi Agnes tayari umri umekwenda. Sasa nani ambaye atakaa kuangalia mali endapo kama Matias atakuwa mbali? Nani ambaye atakaa kuangalia familia endapo Matias atakuwa mbali? Kwa kauli ya baba wa Matias, aliambua, alimwambia Matias afanye chochote ambacho kiko chini ya uwezo wake, lakini si kuondoka nyumbani. Afanye maendeleo yoyote yale chini ya mali zile, lakini si kuondoka nyumbani. Hivyo Matias kwa rusala ya baba yake aliamua kuanzisha biashara ya kuuza nguo magulioni. Biashara ya Matias ilikuwa na baraka pekee, ambapo ilimkubali na mpaka kufungua duka kubwa pembezoni mwa mji aliokuwa akiishi. Duka la Matias lilikuwa kubwa, na hadi kufikia umri wa miaka 23 ndipo ambapo familia ilikaa na kumuamuru Matias aoe. Lakini kwa muda huo Matias akiangalia umri wake miaka 23, biashara imemkubali, ni kijana mwenye mafanikio kwa mwenye umri mdogo. Hivyo kwa uelewa wake hakutaka kujichanganya kabisa na masuala ya ndoa, na hakutaka kujichanganya kabisa kuwa na mwenza wake. Hivyo kwa muda, nafasi, umri wa wazee wake walimshawishi vya kutosha. Lakini mwisho wa siku Matias aliamua kufuata shauri la wazazi wake. Hivyo kufikia umri wa miaka 25, Matias hatima yake alikaa miaka miwili kufanya kazi ushauri wa wazazi wake, na hapo ndipo ambapo alipompata binti mmoja, wakapendana, ndoa ikafungwa. Hivyo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2010, ndoa rasmi ya Matias na mkewe Esther ikafungwa rasmi. Maisha ya ndoa ilianza kwenda kwa Matias, yaliendelea pamoja akiwa na mkewe Esther, furaha ikiendelea kwa familia, bibi, babu na mjukuu. Bibi, babu na mjukuu, mama mkwe, baba mkwe na mkwe wenyewe. Hivyo familia ikaenda, na kutokea mwaka 2010 ndoa rasmi ilipofungwa hadi kufikia mwaka 2011, tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2011, kwa mara ya kwanza Matias na mkewe Esther anapata mtoto wa kike. Ilikuwa furaha kwa familia, ilikuwa amani kwa familia, na ilikuwa ni upendo wa hali ya juu. Lakini kufikia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2012, kwenye sherehe ya kusherehekea mwaka mpya, maajabu makubwa yalitokea. Baada ya familia, huzuni kubwa ikatanda kwa Matias baada ya kumpoteza mama yake na baba yake, na hii ni kwenye ajali kubwa ya kuvamiwa na fisi nyumbani kwao.
Kwa nini fisi wameandama sana familia ya Matias? Fisi wanasiri gani na Matias? Haya ni maswali aliyojiuliza sana Matias. Haya ni maswali ambayo aliyojiuliza bila kupata jibu. Au ndio lile tambara la uso aliyokuwa nalo tokea kipindi cha utoto wake bado linabaki kwamba ni swala zito kwa upande wa Matias. Taratibu za mazishi ya wazazi wa Matias zilifanyika, lakini zilifanyika huku Matias akiwa na hofu kubwa kwenye maisha yake. Maisha ya Matias kutokea siku hiyo, biashara zake zikaanza kuzorota, huku familia yake ilikosa amani ndani ya nyumba. Kama baba yake wa Trumbo, Robert alifariki kwa hofu. Kama baba yake wa Trumbo, Robert alifariki kwa wasiwasi wa kupoteza mali zake. Baba yake wa Trumbo, Matias, marehemu mzee Robert, alifariki kwa hofu na alifariki kwenye mazingira ya kutatanisha. Na pia alikuwa nini wazazi wake hawa tena wanafariki kwa ajali mbaya ya fisi? Fisi ni nani kwenye maisha ya Matias? Kutokea hapo maisha ya Matias yakawa na hofu kubwa sana, sana zaidi ya sana. Hivyo maisha yakaendelea kufikia mwaka 2015, Matias na Esther watapata tena mtoto wa pili kwenye familia yao, lakini huyo alikuwa mtoto wa pili akiongeza na mwenziwe, ambapo mke wa Matias, Esther, alijifungua mapacha. Wakati furaha ikirudi kwenye nyumba ya Matias kupata mtoto wa pili, lakini hofu bado anaishi nayo Matias tokea mpaka mwaka 2015. Hofu ni nini kwenye maisha ya Matias? Kwa nini ana hofu? Na vipi ataondokana na mazingira hayo? Ndipo Matias alipoamua kuuza mali zake zote, viwanja, maduka, ng'ombe pamoja na mashamba yote, na kuamua kuondoka kabisa maeneo aliyokuwa akiishi. Kisa hichi kwa mujibu wa story bado inaaminika mpaka leo mwaka 2019 kwamba Matias anaishi Tanzania, lakini amekuwa ni mgumu wa kutaja sehemu gani ambayo anaishi. Ameamua kukaa sehemu ambayo hatomsikia fisi, hatoona picha ya fisi, lakini hata hatoonana na yale mazingira. Na hii ndiyo safari ya mwisho ya Matias na familia yake kiujumla. Jifunze kupigana na hofu. Jifunze kuituliza hofu. Jifunze kutokuiamini sana hofu yako. Jifunze kuiheshimu sana kesho yako. Jifunze kuiona sana kesho yako. Jifunze kutokuitabiri sana kesho yako. Jifunze kuthamini sana kesho yako. Jifunze kuwa thamini sana uliokuwa nao. Jifunze kusahau. Jifunze kumheshimu yoyote aliyekuzidi. Jifunze kumheshimu yoyote uliyemzidi. Jifunze kusahau yaliyopita. Jifunze kuanza upya. Jifunze mazingira mapya. Jifunze maisha mengine. Na huu ndio mwisho wa The Diary Ijumaa ya leo. The Diary hii tena itasikika kwenye marudio ya The Diary Jumatatu, panapo hai na majali. Lakini The Diary mpya usikose kuisikiliza Ijumaa ijayo kupitia Power Mix kubwa zaidi. Asante kuisikiliza, naendelea kuisikiliza Power Mix kubwa zaidi. The Diary kwenye Power Mix.